kata. Eh, hey, mwanangu kiduchu kipenzi, baba yako hapa. Hayupo wapi wa mficha pilika yumo? Wewe ulizingua bwana. Mume wangu hadi bonge la shujaa. Kwani kwa mna naume wengine huko nje? Na kustai kwa pua wewe bila pua angekuumbua hapa hazalani. Kiduchu nitakupiga. Huyu hapa ndo fundi friji, huyu ndo kila kitu. Eh, hey, Kilangaso vipi hapo jamani? Mambo yanaendeleaje hapo? Mguu wako mguu wangu twende kwa Jessica kabla mambo hajaharibika. Hivi viatu ni vidogo havikutoshi. Sipendi unavyokuwa na vivaa. Chukua mumea, beba chingoni tondoke zetu. Utakuja kuwa mrefu kwa siku moja tu. Mimi ninalomba kuliko baba yako. Baba, mimi nimezaliwa da, nimekulia da, nimelelewa da babu. Mambo yangu acha nimefanya da. Basi umeniita kwa sababu gani? Nimekuita sababu nisaidie kwa sababu mimi ndugu yako. Denge nini? Pepele, peti mauzo. Sakata, ili kwenye sakata.